Mkurugenzi! My man, new season ya Mkurugenzi Minisode, na kama kee bana, tulisema tukianza season mpya tunaleta vitu mpya, ama namna gani? To start us off, kabla hata niende mbali sana, nataka niwe introduce to the newest signature tune in the land. Jumulisema naanza kipindi tu fwa, ni kama mtu wana mpangilio. Wadao, introducing to you the new Mkurugenzi Minisode signature tune. Yes. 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 Wapinduru ya Seth Joe. Mamen, wadao, tunai-launch in phases. Leo tume-launch the signature tune. Next week tuna-launch nini? The opening sequence. Ah! Mutapenda nyinyi! You will love it! Mutapenda sana! Acha niweke hiyo chini. Ningependa tu kuwahimiza kabla sijaanza kipindi ya kwamba kutizama vipindi vyangu bila kufanya ile mambo ya subscription, una risk kupatwa na boil kwa makwapa. That said, let's roll. Wakurugenzi, a couple of weeks ago nilikuwa nimeingia Mombasa pale, tulikuwa tuna launch click click bang pale Nyali Cinemax. Inaitwa Nyali. Speaking of which, hata kabla niingie kwa story, watu wangu wa Nakuru County. Ah, nilikuwa nimewasahau wapi. This Saturday ambayo inakuja, itakuwa 10th, 10th of September. 10th of September tutakuwa pale Lohana Hall, mida ya saa moja jioni, 7 PM for the screening of the award-winning blockbuster Click Click Bang. So wale ambao mumeona tu kwa magadgets, mnataka kuexperience the, you know, big screen, inaitwa nini ile, yo hype ya big screen, tafadhalini njooni pale Lohana Hall. Tutakuwa pale 10th of September from 7 PM as mtajibamba daily. Actually si tunaingia huko before, tutaingia kitu kata tarehe 5 hivi to interact na watu. No, sorry, tarehe 8 to interact na watu hapo kidogo, tarehe 9 pia, then tarehe 10 we showcase. Sasa, Eldoret, we are coming your way, so mkae rada. Sasa. Okay, back to the story. Nikiwa huko pale Nyali Cinemax mazee, nilikuwa napiga ma interview hapa na pale, na kwa street jo nika hey, nikakutana na jamaa fulani bana, akanipigia story moja hatari sana sana sana, na hiyo ndio story nataka niwapatie leo. Okay, wadao, mwaka siko shua ni gani, majamaa wako pale wanaomboleza, wamepoteza mmoja wao. Kuna fundraising ina happen pale, watu wanachanga nini. Mwenzao alipata majanga fulani hapo, unfortunately ameenda. Na wakaenda wakachanga kila kitu, na pesa ikasukumiwa nani, ikasukumiwa familia. Na maisha ikaendelea. 1 year ikaisha, 2 years ikaisha, 3 years maze. After 3 years, one of the guys ambaye alikuwa pale kwa matanga wakifanya mambo ya kuomboleza, mambo ya mchango nini nini, akitembea kwa street, anakutana na marehemu. Mtu ambaye alikufa 3 years ago, wakamchangia na akaenda, akashindwa, wait a minute. Marehemu anafanya nini kwa street? Wadao, kule ni pause. Nataka turudi 3 years. Before isiku wa watu wawili wanakutana. Tuende, ilikuwa ni mnamo mwezi wa, I think 8, if I'm not wrong, ile mwezi yetu ya swara. Huyo mjama wetu marehemu, wacha tumuite tu marehemu. Marehemu bana ako pale, ametulia mtaa, amepiga hasoli yake, amemaliza, ni za casual labor, anafanyaga tu hizi vibarua nini nini. Ashamaliza shughuli zake, amechill. Kidogo kidogo anapata ujumbe mfupi.
kutoka kwa mrembo, mzee mrembo anamwambia ni aje mtu wangu, wewe uko wapi nini, si hata untembele hivi kijani kidogo. Hey, jamaa kaona yeah, why not, sababu kusema ukweli huyu mtu na huyu mrembo walikuwa wameviziana viziana sana, wamemezeana mate sana, na actually walikuwa wameongeongea a couple of times. So umresha kaona okay, since niko free leo nini ya ubo ya mekua kinsumbua sumbua, wacha nimishtue nisikie fomi yake ni gani. So waka text jamaa kawambia ni aje mtu wangu leo niko available, ka unadai tuchapia ni mastory ni nini uneza nitembelea. Ah, of course, isi kuinapata jamaa hayuko kazi, piga shawa hapo haraka haraka nini nini, jipake manukato hapo, sijui kama ni sabuni, unajua squeeze, your time sabuni ndio ilikuwa fragrance. Piga gwanda hapo safi nini kila kitu, toka kwa keja, funga mlango vizuri, elekea kwa mrembo. Jamaa ameenda, amefika kwa mrembo huko, amefunguliwa vizuri, ah, amekaribishwa sawa sawa, kidogo kidogo eh, chakula chakula ishacheza pale kwa meza, kidogo kidogo kinywaji kinywaji ishacheza pale nini nini, wako katikati ya story mbaya, vibe imeconnect, yani everything is just right, mambo iko mufti. Kidogo kidogo jamaa akajiambia, hey, hapa naona ni kama nishaingia finali jo. Sinipeleke hii kitu next level. Kwani iko nini? Wadau. Timing ya shetani wewe. Ah, makosa, makosa. Wakati tu jamaa asha marinate mtu wake vizuri, anajua sasa it's about to go down. Ghafla bin vum, lango inapigwa teke huko, boom. Jamaa, pandikizi la mtu miraba minne anaingia kwa mlango, mazee anaangalia jamaa kwa macho, anamuuliza buda, unafanya nini na bibi yangu? Mazee mrembo haku disclose ya kwamba she's taken. Kumbe mtu wake mazee alikuwa mashughuli shughuli kiasi nini nini, na ni kama kuna mtu amesnitch akamwambia, "Hey, hey mtu yangu, wewe umeenda shughuli na kuna mjamaa ametembea kwako pale. Hebu kuja ucheki." So jamaa ametoka shughuli zake teketeke, amekuja amepiga mlango teke, anapata aha, ukweli kuna ndume ndani ya nyumba. We. Before jamaa ajitetee, "Oh, pole sana, sikuwa najua, hata ukiniona hivi siku hata nimetoa nguo zote, hakuna cha kujite. Ngumi teke, ngumi teke, ngumi buti teke. Wewe kanatamba deadly." Akijua sasa ni hivyo, "I have been punished enough. Tafadhali niachilie niende nyumbani." Kumbe hakuna, hiyo ilikuwa ni warm up, appetizer. "Sasa toka nje, sasa tukunyoroshe vizuri kama community. Sababu sisi hapa hatutambui ndume ambaye anakuja kuchokoza mabibi za watu." Jamaa akamshika akamngoa nje ya keja maze, afu akapiga nduru, "Wewe jamaa mwizi!" Sasa imetoka kukua huku kwa infidelity, sasa imekuja imekuwa ni mob justice sasa. Jamaa alitengenezwa wewe. Fire, vita ngori. So as jamaa anapapaswa hapa na pale na wananchi, jamaa fulani akatokelezea, akapiga nini, akaangalia akaona, ujamaa anapigwa na mjua bana. Ni rafiki yangu, hata tushafanya kazi na yeye same fulani. Wanamaliza maze. So ndio akasimamisha majamaa akamwambia, "Hey, tulieni jo, achaneni na ujamaa kwanza. Wacha apumue, mumemtengeneza ya kutosha bana." Jamaa ako pale hata sasa hamove, ako still ni kama ameshaenda. So akaambia watu wangu, "Haina mambo, mimi wacheni na huyu, nita deal naye kama ni kumkimbiza mochari, wacha nimkimbize." Msha ile point mlikuwa mnapasa cross yenyewe ashaskia. Sidhani atarudia kitu kama hiyo tena. So majamaa wataki, nini, jamaa kangangana na yeye akashika mjamaa na hivyo akatembea naye kabisa na akaenda. Jamaa vile alichukua mtu akaenda, walipotea. Wali hawakuonekana kabisa, yani wali lost deadly. Haya, toka huku kwa ground, rudi huku nyumbani mali huu mjamaa ametoka. Watu wake wanashindwa, kwani huu mjamaa ako wapi? Hajaonekana, wiki imekuja imepita, zimekuwa mbili, zimekuwa sasa ni mwezi mzima jamaa onekani. Yo, after around 4-5 months, ikasemekana huu jamaa maze, huyu hayuko. Mara ya mwisho alionekana alikuwa amepigwa huko na majamaa, na ina suspectiwa maybe alitandikwa maze, hiyo story yake ikaishia hapo. Wameenda wamepiga mazema search kwa mogu, kwa hivyo hakuna, mochari zote hakuna.
So akajijazia maybe tu somewhere kwa barabara alienda tu akaanguka place kwa kichaka, hiyo story ikaishi hapo, amekuliwa na wanyama na ikaisha. So the family came to terms with the fact that mtu wao ameenda. Na wakaita mazee fundraising ya mazishi. Watu wakakuja wakachanga proper, wakatoa pesa nini nini, jeneza ikanunuliwa pale. I think waga wanakata ni mgomba wa ndizi ama ni nini, wanaweka ndani ya jeneza na jamaa kazikwa. Na hiyo story ikaishia hapo. Kumbe wakurugenzi, jamaa after kupigwa ile kichapo cha mbwa alichukuliwa na huu jamaa, first of all akaenda akafichwa kwa nyumba fulani. Kufichwa hapo kwa nyumba, ikakuwa ni wait, maintain hapa, pona pona, injuries, nini nini. Kwanza, alipele kwa hospitali place fulani, wakamtibu, nini nini, wakamfunga, injuries zikaangaliwa sawa sawa, akatolewa hapo, ule jamaa kaenda kamficha kwa keja fulani na wakakana ya hapo for almost 2-3 months. So, after ameka hapo kwa hiyo keja sana, akaambiwa na mraia ni aje utarudi mtaa, mazee akasema hapana, wala waso walikuwa nataka kunimaliza huko, itakuwa tricky sana mi kurudi, mimi wacha nitafute maska nyingine niende. So, huyu mtu mwenye amemweka msamaria mwema, akaenda akamtafutia mashilingi hapa na pale, akampatia, akamwambia sasa mimi sijui utaenda wapi, hii ndio pesa kidogo mimi nimepata, we changamka mahali utaishia. Jamaa alitoka hapo akaenda huko ushago ndani huko sijui ni Vundani ama ni wapi huko side za Taita. Alienda akaanza maisha huko. Ocha mahali hakuna mtu anajua nini na happened, very small town kwa kivillage fulani huko, na akapiga hapo a total of 3 years. After 3 years ndio jamaa alipata nguvu akajiambia, "Hey, zile mangori zilikuwa zinanikumba pale, I think zinaweza kuwa zimeisha sasa. Wacha tu nifunganye virago, mimi nirudi zangu pwani, niende ni endele na maisha huko." So mazee, after 3 years anarudi Mombasa tao, akiwa kwa street bana, hata jamaliza siku mbili, anakutana na jamaa mwenye alikuwa kwa mazishi yake, jo akachanga huko mbaya sana, wakijua bana jamaa amededi mazee. So ndio wakabonga hapo, ikakuwa mazee siku dedi, majamaa walikuwa wanataka kuniua, ikabidi nimeenda exile mazee miaka 3. Nimetoka side za Taita huko ndio nilikuwa nimepiga kambi, but sasa na feel vitu zishatulia, sasa naweza kama niendele na kazi mazee. Ya. Yeah. Sasa huyo mwenye alinipigia story ni huyo jamaa mwenye walikutana na huyo jamaa tao, na akanipeleka kwa huyo jamaa mwenye alipotea, alipiga exile hapo ya miaka 3. Ni vile tu alisema nicheze chini hapo kwa majina nini nini, tusifufue mavidonda pale. But ilikuwa ni noma sana. He was beaten to within an inch of his life. Hata ajui yako hai aje. Ni mtu anafaa kuwa alishaenda mazee. Alinyoroshwa hapo kichapo cha mbwa. Lakini at least ako alive to tell the tale. Thus, nafunga hapo kipindi changu cha kwanza. Kama kawa, kama dawa, kama imekubamba cheza kama wewe, kuja na mati, kuja na mbogi, wakamwa shuhudie. Watu wangu wa Nakuru, kumbukeni tarehe 10 September tuko na nyinyi pale Nax. Mazee, kujeni muone sinema moto, sinema hatari. Asio. Imekuwa true sana, nyinyi watu wa nguvu sana. Adios muchachos. Peace. Ben, weka hiyo muziki yetu ifunge tukiendaga. Yes. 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 Pinduru ya Seth Joe. Ace.